Habari, naitwa Anet Mtembei, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya nishati safi ya kupikia inaitwa Nishati Eco iliyopo Dar es Salaam, Tanzania. Leo hii nataka niwaelezee kwamba kuhusu kampuni yetu ilianza mwaka 2022. Ile wazo lilitokana na mimi kuwa nimeona fursa baada ya kutambulishwa kwenye hii nishati safi au teknolojia nishati safi pale Chuo Kikuu cha Ardhi. Kwa mwaka wetu wa 4 tulipewa fursa ya kufundishwa baadhi ya teknolojia za jinsi ya kuchakata taka kuwa nishati safi au kuwa gesi na kuwa mbolea ambayo inaweza ikawa tumika kama organic fertilizer. Kwa hiyo baada ya pale sasa nikaona hii fursa kwa nini bado haijatambulika katika jamii, kwa nini bado kuna research nyingi zimefanyika lakini bado utekelezaji wake ni mdogo. Kwa hiyo ndipo pale nikaanza kufanya utafiti tena katika degree yangu iliyofuata ya Masters in Public Health pale University of Dar es Salaam. Nikaanza kufanya research na nikaja nikatambulishwa, nikakutana na wadau mbalimbali katika sekta ya nishati safi, nikagundua vitu vingi na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinakwamisha hii teknolojia isifike kwa walengwa au isipatikane kiurahisi ambao ni mkaa mbadala. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza kutafuta mashine, nikaanza kutafuta malighafi, nikaanza kutafuta watu wa kushirikiana nao. Kwa hiyo nikaja nikapata mashine kama mnavyoona ya kutengenezea mkaa mbadala, nikapata watu wa kufanya nao kazi na malighafi pia. Na hizi malighafi tunazitoa kwa wakulima mashambani, ni mabaki ya mashamba. Kwa hiyo tunayachakata, tunayachoma katika tanuru ambalo lina limited oxygen au limedhibitiwa upitishaji wa hewa. Kwa hiyo inazuia hewa chafuzi pia isifike kwenye anga. Kwa hiyo baada ya kuzichakata pale tunakuja tunazisaga, tukishazisaga tunachanganya na malighafi nyingine ambayo ni kama gundi. Baada ya hapo ndo tunaweka kwenye mashine ambayo inatoa mkaa mbadala. Huu mkaa ni nishati safi kwa sababu hautoi gesi chafu yoyote ambayo inaweza ikamuumiza mtumiaji kiafya, na inawaka masaa 8 na pia haina moshi wala cheche, na ni bei nafuu sana kuliko mkaa wa kawaida na kuliko nishati nyingine yoyote. Katika sekta ya ajira kwa kweli mimi mwenyewe nilipambana sana kwenye kutafuta ajira, lakini kila nilipokuwa ninagonga hodi au naingia kutafuta ajira nilikuwa nakutana na changamoto nyingi, kwa mfano malipo kidogo kutokana na ujuzi nilionao, lakini pia unakuta changamoto zingine kama vile kuto kuridhika tu na mazingira ya kazi. Kwa hiyo nikaona hii ni fursa kwangu mimi kujiajiri na pia kuajiri vijana wenzangu, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nikaona sawa, naweza nikaanza kidogo kidogo kama hivi, lakini goal yangu ni kubwa sana, niweze kuzalisha nishati safi nchi nzima na tuweze kuwa na kiwanda kikubwa sana cha nishati safi. Vile vile hii mkaa mbadala unasaidia sana katika kutunza mazingira, kwa sababu unapunguza ukataji miti, unapunguza hewa chafuzi kwenye anga. Kama vile watu wanavyotumia kuni na mikaa ya miti, wanaongeza sana hewa ya carbon kwenye anga, na ile inachangia joto la ardhi linazidi kukua kubwa, na pia inachangia mabadiliko ya tabia nchi. Kama tunavyojua sasa hivi mvua zinakuwa ni za shida, joto linaongezeka kwa sababu ya